Well, hey, Mandugu, na madada, it has been a while, lakini tusharudi tena kuchapiana. So leo tukichapiana, yani nimeamua tu nigusie kitu yenye imegusa mayutsu wengi sana, wengi kabisa. Ushaika chini tu kaona yenye this time round, yani umechukua precautions zote, yani umejaribu at your level best ku prevent vitu zingine alafu hang on. Azi preventiki, yani tuongele ndugu, yani wewe umeamua tu saa this time round ni CD tu utatumia mzuri sana tu kujiprotect alafu kana bust. Ama dada, umeamua tu sasa wewe, wacha ncheze na mashindano tu alafu sijui nini. Mukombero inashinda nguvu ya shindano, yani unasikia tu kuna mtu ndani. Eh? Ushajipata kwa situation kaa hiyo. Hapo ndo unaanza kufikiria vitu zingine hata ufai kufikiria, yani unaanza kufikiria sijui nitoe mtu hii ama vitu kaa hizo. Juu kaa ni dada, unakuta ndugu akuuliza aki walai unajua ni nani, kuna venye tu kalitereza. Ndugu akwambia aje. Hata kae hesabu ya kitabu ilinishinda ya dunia yezi nishinda madamu. Haiwezi. Aje nikupe tu pitu. Nitumie CD na nitumie kila kitu wafu. Wacha kunipima. Madamu, ulijikuta tu hapo ujui kitu ufanye. Ujui kama utoe ama usitoe. Ama unapiga tu hesabu zako unaenda unafikiria kutoa mara ya kwanza. Imekuwa mara ya pili. Paka unaanza kujiuliza, sifai kuact very selfish. Itabidi nifikirie huyu mtu, si ndio? Jusa zingine maybe atakam na sahani yake ama akose kam. Na sahani yake. Ndugu, dada, ushaipiga hesabu kaa hizo alafu ukajipata bado kila kitu umetumia ina bounce tu. Unajitwanga aje kwa ngori kali? Ndugu, utajitoa aje kwa yongori? Ama dada, unajitoa aje kwa yongori, eh? Nieri uchukue mtoto ule, ama uamue tu apana. Hata kama ni Obama tutatoa, wacha ekae. Hata kama ni prezo anatolewa, wacha tu wakae, wacha aende akiendanga. Wacha huyu, tumpeleke tu kwa masiwa line, eh? Ama huyu aende tu nacho. Tukutane huko Madhare. Damn sight. Ndugu, dada, ushajipata kwa ngori kayo? Yani umejaribu kila kitu venye unaweza alafu. Kama ushajipata ama hujajipata ama umefikiria kujipata kwa ngori kayo, comment tu hapo bana. Niambie tu ulijipataje na ukajitoaje kwa ngori kayo. Mandugu na madada, Tuchapiane hapo. Au sio?